kuanzia mwezi wa sita, risasi. Sasa wanakufa wakubwa wao, watoto washakufa. Sasa ni wale ambao hawangepigwa risasi, sasa ni risasi nyingine. Kuna mtu ananielewa? Lakini au kunielewa? Vijana washapigwa nini? Risasi. Sasa wale ambao wako na security, ndio risasi nyingine imeamuka, risasi ambayo hakuna mtu anaweza kuiona. Na hata hiyo risasi ya pili ni lazima iondolewe, nchi iwe salama. Things that people don't see. I told you what happened was spiritual. You told me you are making noise. Mutanielewa? Didn't I tell you it was spiritual? I told you what was happening was spiritual. It needed to be stopped. Na ikazuilika, haiko. Yule ambaye alikuwa huwezi mfikia, imeanza sasa. Wakati wengine wanapigwa risasi kwenye barabara, wale ambao huwezi mpata na risasi, unapata wapi? Sasa risasi nyingine imeamuka, na mtu anapiga kelele akiwaambia, ninaona kitu fulani. Yasema ni kelele zako. Hata kama upendi anayenena na sauti ya Mungu, jaribu kusikiliza sauti yake na jaribu kufuata vizuri. Usije ukawa jeuri ukafa kabla ya umri wako. Usije ukawa jeuri ukapoteza yote uliyoifanyia kazi. Huku mbele itakuja kuwa na a protest ya morning, sababu